Unajua mimi upenda ku-update. Ni uchungu sana kuona huyu mwanadada angemalizia jela kama ile kesi ambayo alikuwa accused na mwajiri wake kama awangefanya postmortem. But my sister, I told you I must support you. Si ndio? Thank you. Wakati ulikuja kwangu ulikuja kama umehuzunika. Nikamwambia I will have to put a smile on your face. Ulikuwa unalipwa kazi 1500 ungekata unabaki na almost 4000. Yaani mbaya ikusaidie. Nikasema mimi nitakubadilishia maisha. That's the only thing I can do to you. Nakupatia net uende ufue samaki. Na leo hii from a house girl to a matron and to a chef. Maisha ikoaje? Maisha iko sawa. Rapid hapa mkoaje? Tuko chonjo. Watoto wako wanaendeleaje? Wako sawa. Wako safe? Sasa at least unaongea na hao vizuri, hauna pressure. Sina pressure. Mdosi akuja kupiga kelele, wewe hujaosha nguo, hujaosha vyombo. Wewe ndio mdosi sasa wa Ria. Yaani yeye ndio bosi. Matron. Yaani anapika na kuhakikisha usafi iko na kupanga. Kama sasa Alex pia anafanya kazi hapo. Unampanga kazi vizuri? Alikibu kama. Aleki alikuwa hapa anafanya kazi huku na tutamsaidia tuone vile atarigain maisha yake arudi back to the campus. Hata chura moja. Najua chura ni celeb. Chura pia ako huku. Chura wewe kuja hapa. Chura unasikia Kiswahili? Unajua huyu ni nani huyu? Naitwa Joyce. Naitwa Joyce. Je, ni nani hapa? Ni matron. Matron? Kumbe unajua? So I'm happy when I meet my brothers and sisters here. And I feel that they deserve our love and care. Nobody should suffer in this country. And ndio maana nasema hata house girls waheshimiwe. Kwa sababu they are someone's daughter, someone's mother, someone's parent. So, Joyce, umepika sapa hata zile kule? Kwa ready. Sawa, tunakuja ukula. Karibu. Na leo tunakula sapa yako. So, all the best. Asante Rapid Rehabilitation Center kwa kuwapatia chance ya kufanya kazi huku.